pana. Mwambogo, pana, manje. Kwanu umetumwa nini? Mwambogo, why is the sub-coverage area emitting fumes as if you suffer from a viral disease? Wewe kwani tumbaku kuna injini ya pikipiki? Ate njini anharibu hewa, sindio wachane na mse. Wewe njimu umri yako. Mwambogo, majama. Majama. Inoma. Inoma. Ghost ni kama disappear. Hapa alikuwa ananiambia? Ah wewe, mbona una delay? Eh? Mama mikozo hizo viatu zimekuwa kio. Unajua? Lazima mtu anare, alafu kazi pia ngare. Hizo ni zako. No, usisahau ya kwamba leo ndio ile siku ya kupandishwa cheo, ni kwa mkubwa wa gereza. Oh, ni leo? Eh. Sawa sawa, si basi tuone wafungwa kwanza. Ukingojea hiyo ngazi yako. Sawa. Lazima watu wajue ni vizuri kuheshimu kukubwa. Ah, yes sir. Good. Haya. Buda Teresa chini. Yaani ulikula dust. You see, that guy is suffering from a disease called phototen establishment and this. Wewe kama. Kumbona? Ah, hapana. Ah. A wewe hatutafanya kazi hivi. Ni nini mnafanya nini? Mbogo. Hapana, wewe mbogo. Hii state house imejaa, ukumesaidia mpaka na kunguni na chawa. Ah, roster. Wewe, haraka kunguni zizi. Kunguni kama alikadaska. Hebu tokeni nje. Fasta. Mbogo, ni haa. Professor in the house. Toka. Oh, this niko ndani. Eh, hey, uko nje sasa. Abi niko. Toka. Robot, niko. Wewe. Mistaken. Faster! Ghost Akwabi? Oh, he has just disappeared. What's the probability, Professor? The probability of his disappearance is unvariable. Huh? You need to send a search party. Run! Haraka! Faster! What's that? I'm going to go to the UG. Faster! Come on! Come on! Huu jamaa sasa ingekuwa na ndege mbili. Wewe, afande Kachero. Kachero? Ah. Wewe Kachero? Enda mess, eh? Enda mess ukaoge na kahawa. Hii usingizi hii itatuletea aibu. Leo tuko na mgeni. Fanya haraka kwenda. Ona. Wewe mlango tu hii bana. Mgeni wewe tutete. Si ndio huyu ghost hapa? Hayala hapa akiwa katika hiyo hali yake ya yoga. Na hii ni gani? Abdi? Yaani wewe uko hapa? Nani mwachia nini? State house? Hey, mkubwa. Usiongeleshe mkubwa vibaya hivyo. Oh, hey, pole sana. Tumekusumbua. Rudi kaa pale. Hata unataka tukulete hiyo state house ama unaonaje? Mkubwa pole sana kwa kusumbua. Wewe usichokoze mkubwa wewe. Mkubwa pole. Tukulete state house. Kwenda. Dali. Baba. Haya. Kama. Faster. Mistake. Kama haraka. Faster. Songa nyuma. Songa nyuma. Haya. Sheria. Heshimu aliye juu. Heshimu kila mtu. Heshimu. Sheria ya kwanza na ya pili. Heshimu. Heshimu zote sheria ya tatu. Heshimu sheria zote. Oh, right, babe. Afande. Kumbe wewe ndio ulikuwa king'oreza kule kwa hadi. Niko nasikia tu kurr. Hata nilikuwa nadhani ni chura. Anga dewe. Hangu dewe. Wewe. Na imba nini hapa?
Abilale, abilale ni kusema nini? Ha? Abilale. Ulikose ulimwengu nini wewe? Kila siku state house, state house. Nini? Angalia hata wewe mwenyewe anu kuliko kuliko dondoro damse. Songa mimi maalikum agee hii state house. Ati? Ibu peleka. Ewe, chura ewe. Officer in charge. Officer Kasoro, Bin Kasoro. Mtoto wa shujaa. Hello? Afende, uye mutabane ikoga. Nimechipanguzi ya ukondani. Mistake? Mistake? Endo hoge. Usijaribu kufanya ni kumistake na ma uzembe na mauchafu. Wetu na kunyesha. Ndo hoge. Kuna shawa. Haratu wewe hangira nini? Ama tumuwashe. Tumuwashe. Yes, gate officer. Kusaidia vipi? Ati kuna mama anataka. Sikiza kama si bibi yangu sitaki kuona mwanamke mwingine ameingia. Kasiro. Kuongea ukifua sana. Na nyinyi, mbona mniliniwacha nikalala nje jana? Ghost. Pole, Joe. Pole. Mwanzo situpia zile maghost za tanga. Sasa. Iza. Pole, Joe, Ghost. Zimo hii. Ata kustua. Nana nafunga hapa? Zipo imba watalia. Wea, zimio. Hello? Kunguns? Fande. Ah, ghost dancer. Eh? Leo, tapcheza rumba kama siafu. Afande? Yes. Kuna malo na mbeguza kaandi. Uh-huh. Uyu ghost manze akemua kutupia zile ghost za tanga. Mtajua mjui. Ata idansi mnapanga hapa hivi. Haitaweza. Haitaweza. Sasa sasa nikuambia. Ata ende atuletea Nigeria. Hakuna kitu atatufanya. Kwani iko nini? Eh? Omami? Iko nini? Nani? Unatishia tishia. Wewe Abdi. Eh. Mistaken. Mistaken. Nimeitana na mtu hajaitika. Wewe. Cell duty. Haraka. Fungua. Wewe ndio fungua. Wewe. Mimi naambia nini mwanangu? Wewe songa. Wewe mkubwa. Sasa wewe. Hii usingizi yako ndio utakuwa unalipwa nao mshahara kila mwezi. Wewe fungulie. Unaenda wapi wewe? Professor. Yes. Hebu angalia kama uji imepoa. Hiyo uji ilipoa kitambo my brother. Okay. Hey. Kuto sawa. Let me. Nini ni tena? Nini? Leta maji. Eh? Bring water. Maji baridi. It's ni moto. Leta maji. Yani nyinyi munaendelea na wazimu zenyu hapa na mnasikia mgeni anakuja. Pole afande. Sorry. Pole sana. Ati pole. Tafuta punda uipapase mkia alafu yembe pole. Harakisheni mtoke hapa. La. Yes. So hii ndio sekta ya woodwork, metalwork na hizo zingine zote. Na acting na dancing? Hizo labda tuanzishe. Na zile sarakasi tumeona huko kwa yada. Ah, hizo nza leo tu. Za kukutumbuiza wewe mgeni wetu wa heshima. Madam Inspector. Naitwa Melba. Oh, Melba. Mm. Well, karibu sana. Vizuri. Mm. Mkubwa, toka. Nikwambia uingie hapa na nini? Toka. Oh. Mambo mingi sana. Ingia. Uyu nani? Wambogo na wa professor? Wa mwaga uji wote bana. Tumwaga uji. Uji. Eh. Relax tu madam. Professor na Wambogo wamemwaga uji wote. Yes sir. Ah. Nenda mkatafute another title for that performance. Eh? Eh?
Enda mkaambie wafungwa watafute another title for that performance. Huyu tu ni kaofisa kangu hapa. Kachapa kazi. Nitoa kanda ya moko. Watu wa mkono. Wacha nakuja tu sasa hivi. Sawa. Najua. Lazima nishughulikie kila kitu mimi mwenyewe. Yeah, your performers always they can't think for themselves. I am telling you, sir, I will enjoy being the new officer in charge wa jela. Asante sana mkubwa. We. Afande. Sorry. Jitambulishe. Sorry. Umesikia kitu nimesema kwa simu? Ha? Mimi? Mimi? Wewe? Mimi? Ujasikia? Sorry. Haukusikia, si ndio? Aya, jipe shughuli. Sorry. Wewe. Haya. Hiyo kitu, hiyo sufuria ikishuka chini hata kidogo. Ikishuka tu hivi. Eh? Tawapeleka block 8 kwa watu wa mada. Jo! Good. Ghost. Kuja hapa. Sogea hapa. Nataka kutumia hii mwili. Hapana. Tumia hii kitu kubwa kama ya gorilla. Eh? Uitumie kuosha hii area yote mara moja. Lakini nina njaa. Nyonya. Eh, wewe. Kidole. Jo. Ala abo we. Wahankude. We Abdi. Anapigia kelele hapa. Dai wahankude. Ala abo we. Abdi nakuongelesha. He. Abdi. Robot. Fund. Nisikize. Munisikize kwa makini. Nakuja na mgeni hapa. Sawa? Sitaki kuona uchafu hata moja. Nataka usafi tu. Sitaki kuona hata kiroboto ama chawa hata moja. Tuko pamoja? Afande, tunasikia njaa. Funga masikio basi. Ama unataka unilete maji ndio unikule? Na huyu jamaa. Jamaa anatuambia nini? Unajua watu wanapikiwa kwa kitchen, sisi tunapikiwa kwa jikoni. Yaani wewe anataka kusema wewe unakula kwa bleti sisi tunakula kwa sahani, si ndio? Do we biro. Karibu. No, try. Try me. Wewe mwesha hujapika hata uji. Tumbo iko baridi. Tumbo iko baridi sengenge we brukenge ya mtu. Suende basi kwa mezu kakule makaa moto. Angalie. Wapi kina this? Afu. Sikiza, kuna mgeni anakuja. And my promotion depends on that guest. Tamchezo hapa. Toka. Yes, Madam Inspector. Officer Kasoro? Yes. I'm looking forward to kuona gereza. Of course. Twende hivi. Nimetoka hapa kwa kuna ukame hivi. Twende. Yes, sir. Hata sasa hivi tunafanya tour. Kila kitu iko sawa. We are actually looking at a good start here. Isipokuwa a few things zina need to improve here and there. We look like we'll have a quick success here. Yes, sir.
Aya, nitakupigia. Ni nini? Hizi umbu zimekuwa mingi sana. Ya, lazima tuzimalize na pesticide. Yes. Ya, we turn left. Mama yao. Mama yao. Ay, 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 ay. Mama yao. Mama yao. Mama yao. I need to keep them busy. Wow. Yeah, these are my initiatives. Sio vali igereza ingekuwa kama sio mimi. This is good work. Mjinga. Utajichukua nguo zangu najipanguza nayo kama duster wewe. Iza. Wewe, sikiza nikwambie. Nitakukata. Iza. Cheza na mimi. Wewe ndio unaonesha watu na kifua. Uone ya mkubwa ni kubwa ushinda yako. Yeah, this is good acting. Oh. Yeah, they are practicing a skit. Oh, okay. Yeah, kuna pali, we? Kata hii, koga, unachukua nguo yangu natumia kama duster. That is good. Yeah, good mastery of lines. Yeah, so madam, tunaweza enda tukaita wale wengine, si ndio? Haya, sawa. Oh, we. Gusti. Gosi, sufanya haraka wanatumalize. Yani mzee mzima mana mimi nimepiga magoti hapa na sufuria juu ya kichwa changu. According to my calculations, I can see where this problem came from. Wewe pia na calculations. Eh? Sufanya calculations ndio ujue kama yeah, ndio. Deja sangapi? This one. Hey. Hii ni nini? Hii ni idea. Yes. Nilikuwa nafikiria ni vizuri tukue na statue ambayo inaonyesha wafungwa wakiwa kazini. Yeah, it gives them the need to get corrected. This is very good. Yes, mimi ndio niliwa fundisha. Mimi ndio nilitunga nyimbo yenyewe. Oh. Yes. Okay. Ya, yeah, afande wa mami anaongojea kwa yard muende mkajifundishe ile mchezo wa kuigiza. Inakani kama hawakuelewi. Kuna shida ya memory lapse. Afande wa mami anaongojea kule kwa yard. Uji. Ulikumwambia sasa. Pasta. Eh. Isa. Ya, madam so hapa. Ayaye, tuduwero biro tuduwero. Wacha. Wewe mboga man, nini? Nini? Sasa wewe una dance juu kama kobe. Mimi ni kobe. Mimi ni kobe. Sasa wewe bwana ukatinge vizuri unatinge na uko na hiyo kitu unakatinga vizuri eh unaenda. Hebu tuone tena. Duduwero biro duduwero. Ayaye duduwero biro. Ayaye duduwero biro. Ayaye. Ah, wacha. Afande. Vizuri bwana. Yes, afande. Yes. Kwa hii chini. Nipatie hii. Maze lojo ni kama tukuna nooks. Sio mtu kitoboa. Nye, ukweli tukuna nooks. Kama huu ni gashero na tembe hivi na maringo za peni tatu. Now, this is correct. Hakuna nooks. Nafaa tuende tuka kwenye uji, ndio turudi tuendelee na hizo hezi. Noma! Leo ni noma mnakwambia. Professor amemwaga uji wote? Ah, wewe acha mchezo. Sasa itabidi tukae hivi tule. Alimwaga yote huko. Niliwaambia tukuna looks. Comrades, according to my calculations, wakati nilikuwa nabeba uji, the ascending pattern the but pollen. Sorry. Sema ulimwaga uji. Nilimwaga uji. Ghost. Tusamee jo.
Kwa nini mliniacha nikalala nje? Oi. Uu jamaa kama yuko anaweza powers anajifanya hapa kunazo sasa kwa mshato toka nje. We. One of us must be sacrificed. Sifu yaja. So. Unamaanisha nini ukisema so? Well, so simona kila kitu. Tuko sawa. Tuko sawa? Unajua anaye weza kuendeleza hii. Hii area ni mtu ambaye anajua hii area. Hapo ni kweli. So so ikiwa umeona kitu yote mbaya si unasahau tu pale kwa karatasi unaweka tu tick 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 kila mahali yani tick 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 everywhere. How about that? Unataka hivyo? Unajua nikusaidiana. Yani you scratch my back I scratch yours. Leo ni mimi kesho ni wewe. Ama na leo ikiwa ni mimi twende tukajiburudishe. Leo leo manzi hapa. Live. Mimi naomba mimi akikuja leo. Mimi na yeye ni hapa. Una kichana nini wewe? Wewe utalimwa na kasoro shauri yako. Hayo acha wewe. Simama. Attention. Haya mkubwa anajia. Sasa nyinyi wajamaa mko sawa, si ndio? Sasa mgeni wetu ambaye tulikuwa tunatarajia amefika. Kwa hivyo haya tuweze wimbo, tuweze wimbo. Nivyo. Sawa. Yeah, as you've seen, mimi ndio nimewafundisha hiyo ngoma. Yeah, though they were very green, but they still walishika moves vizuri. Muona wametingisha viuno vizuri hapa. Yeah, hiyo ni shadow. Mimi nilikuwa natingisha zaidi. Yeah, when I used to have I was young. Nisikuwa na hii one pack. Yeah, anyhow, tunaweza endelea. Na nafikiri ni fursa ya mgeni wetu. Aweze kusema mawili matatu. Asanteni sana. Leo mmeniburudisha kweli eh? Sina mengi ya kusema. Kwa sababu mengi nitayasema baadaye. Tutakuwa na nyinyi kwa muda mrefu sana. Na mtanijua vizuri na pia mimi nitawajua vizuri. Leo ni siku kubwa sana. Muda mrefu. Today I'm very happy. To see what you have done. This is a great day. Naitwa Afande Melba. Kuanzia leo, mimi ndio officer in charge. Do you want to be there?